ningeambia Wakenya wakuwa watulifu, wafanyiwe kazi na nao waweze kufanya kazi, wasingoje ya kwamba wataletewa, maana lazima waamuke mapema kwenda kutafuta. Wakenya wenzangu, tuache mambo ya uchochezi, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya kuoneana, ili tuweze tukaishi vizuri katika taifa la Kenya na kuheshimu hao viongozi ambao wamechaguliwa. Maana hata ukiwa wewe ukipelekwa pale utaweza, ya kwamba tuweze kuona kazi ambao watatufanyia ni kazi ipi. Maana wakati mlipoona wakifanywa msasa, ni kwamba maybe kulikuwa na mmoja wao alikuwa anakula pesa ya serikali, na ndio sababu Rais William Ruto akaamua kwa kuchange kidogo ili aweze kuona mabadiliko. Kwa hivyo wacha tuone hawa nao watatupeleka namna gani katika taifa la Kenya. Tunataka taifa letu hili ni la upendo, la amani. Tangu nizaliwe nimekaa miaka mingi sana katika taifa la Kenya, sikuwahi kuona watu wakipigana, lakini wakati huo ndio nimeona vijana wakipigania haki, ndio ni wamepata haki yale ambao walikuwa wanahitaji. Kwa hivyo ningependa hivi, wananchi wa Kenya, tukuwe watulifu, tusikuwe watu wa vita, tusikuwe watu wa kuchochezi, tusikuwe watu wa kuoneana. Ninajua ya kwamba Wakenya mna uchungu, ni kwa sababu wakati maandamano ilikuwa ya kwamba watoto wenyu ndio wengi waliuliwa, lakini ningeomba ya kwamba mtulize hiyo uchungu, ingawaje Kenya iweze kuendelea mbele na ili tuelewane. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kuambia wananchi wa Kenya tutulie, tufanyiwe kazi, tuheshimu viongozi na tufanye kazi kwa bidii. Usikae tu utatetewa, hapana, hakuna kuletewa. Lazima ujitokeze mapema kuchapa kazi, ndiposwa taifa la Kenya liende mbele. Kwa hivyo sina mengi, japo kwa tumheshimu viongozi ambao wameteuliwa katika taifa la Kenya, awe mdogo awe mkubwa, wote ni wafanyakazi wetu na sisi ndio tuliwachagua. Kwa hivyo ni hayo tu, mweze kuwa na amani. Asante sana kwa waandishi wetu wa habari na vyombo vya habari kwa kazi ile ambayo mnayoifanya mzuri katika nchi ya Kenya, muendelee kufanya hivyo. Mimi upande wangu tu nilikasirika kidogo, kwa sababu nao polisi nao walienda mbio sana, wale ambao wana hasira. Nataka niseme wale polisi ambao wana hasira, msikue na hasira sana, ni kwa ajili ya wananchi, maana hao wananchi wakikufa hakuna watu ambao mtahudumia. Kwa hivyo usiwe wa haraka sana kutoa bunduki na kumchapa mwenzako risasi, msikilize huyo kwanza. Kwa hivyo ningependa ya kwamba polisi sasa uchukue mwananchi kukua kama ni ndugu yako, dada yako. Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu, mkaweze kubarikiwa sana katika taifa la Kenya, tukae kwa amani vile mataifa zingine za Afrika zinakaa kwa amani. Asanteni sana.